Usiniangushe ba? Sikuangushe. Nimekujali sana. Ile nimesikia unakujuka. Sawa, naenda chini. Hiyo mlango huko ni kwa. Sasa hii nyumba ndio mnasema mnafungia nani? Bwana na vile kazi imesha. Unakufungia. Ndio ni chocha. Wazungu wako kwa njia. Vijana wako na kwa njia kufanya nini? Anataka kuja kufanya operation. Haiwezi funguliwa na ianze hapo. Operation ya wagonjwa. Wabishana kapitani. Sasa operation tunatoka na temporary theater. Vitanda ziko. Sasa acha nikwambie. Wanataka kufanya operation hata theater lights wajaweka. Sikuna zingine huko. Majini ya politika. Maokocha. Hiyo haiwezekani. Hawa nakuja kati. I think 15. Monday ni tarehe ngapi? Monday ni hawa tu wenye wanajenga hapo. Lakini wazungu wenyewe wanaleta. Hii ni map unachora. Unaenda kuchoma huko juu. Bana suka munishikie. Tunachoma. Si juu unachoma. Si juu. Ni tunachoma hizi pipe mbili hapa kwanza. Kama inaenda kwa tap. Wanje kupoesha. Kulikuwa na ndoa. Sichukue ndoo moja hapo. Tutumie. Edwin. Paketi yako. Acha nikupe hii ndoo. Hii ni kama wana nini? Uko na rangi? Uko na maji ndani. Nani anasafisha vio? Bro, unaweza tumia hiyo ndoo? Ikitrip. Mpaka hiyo ingine. Unaweza tu tumia. Sawa, chukua.
Mbona ngoja Wapi? Ndio maana nilikuwa nauliza mbona amweki DB huku. By the way, huko kungekuwa na DB yake. Kila machine inafaa ikiwe na Yake yake. By the way. Kila machine. Unaona hizo dryer mbili, kila compressor iko na yake. So tuseme moja sabuni ni moja. zitatripisha zote mbili. Si inapitia nini? Inapitia inaitwa isolator. Isolator ina trip. Sasa unaona kwa isolator inaweza undiwa Isolator before ujue ni gani imenini. Itakuwa imezima zote mbili. Sasa utaanza kushinda ukitafuta gani. Are you getting my point? napata na tukilipata. Wacha kumkimbiza mbio Saimo wewe. Hey. Ukaweka DB Ndio utaelewa. Wewe jua tu venye vitaisoletiwa venye utaisolate upate nini moja ikithibitisha nini break, hiyo ingine inabaki. Boss, weka hii kitu straight bwana. Nafanya sababu gani? Hebu nipendushie. Niliamua kuweka bureka huku mbali. Bibi. Ambia nani akupatie. Hata sijui. Hii ni mahali pengi. Nikiwaitia. Unajua saa zingine inawekanga bila wakati nilikana tu na kwa zile roho na ukuta kiasi kwanza kwa kepo na furahia sana. Anapenda kuwa onger. Onger.
Maji kunayo hamuna. Maji ipo. Nizime. Sasa unamtishia maisha. Sijamtishia, namwambia hivi viazi kuja. Kwani umetoroka bwana? Unamuta saa ngapi?